bomba! Lazara bomba! Bomba e bomba! Lazara bomba! Bomba e bomba! Lakini niseme nimefurahia sana tangu tulipotoka Marangu hapa siku ya Jumamosi. Tukaenda Mandara mpaka Horombo mpaka Kibo. Nadhani safari kwangu mimi binafsi changamoto niliona zaidi ni siku ya kutoka usiku ya kutoka Kibo kwenda summit, kwenda kileleni. Tulivotoka saa 6 usiku pale, na niseme labda pengine wakati mwingine atakapokuja nije kupanda mlima peke yake, manake nimekuja pia kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tukisimama njiani na kupiga picha, na hicho kilituchelewesha kidogo, ndio maana hata tulichelewa sana kufika kileleni. Lakini mwendo wa kutoka Kibo mpaka Gilman's Point ulinitoa jasho. Na ukifika Gilman's Point pale unaona Stella na unaona summit. Lakini ukimuuliza Rajabu, guide wangu, anakuambia hapa tuna kama 2 hours hivi. Kumbe bado, lakini tuliweza kwenda vizuri kabisa, na nimefurahia sana safari kwa ujumla, imekwenda vizuri kabisa. Nidhani kushuka itakuwa rahisi, lakini haikuwa hivyo. Kuta misuli yote ya miguu imeisha. Nakumbuka nilikuwa nashuka na mmoja wa wasaidizi wetu anaitwa Bruno. Alikuwa amenitangulia mbele yangu na mwambia, bwana tunafika saa ngapi kempu ya Kibo? Ananiambia, bwana bado kidogo, lakini miguu yangu yote ilikuwa imekwisha kusema kweli. Lakini nashukuru sana, nimefanikiwa kwenda nikafika kileleni salama salimini kabisa na kurudi salama. Na tumekutana na watu ambao wamefika karibu sana na kileleni na wakarudi. Kwa hiyo kwa Kiingereza wanaita resilience, kwamba ni uvumilivu wa hali ya juu sana, kwamba unafika mahali unatizama unasema, nafanya nini hapa? Ningekuwa na uwezo kuwa nimekaa nyumbani kwangu kwenye sofa. Lakini unasema kabisa, kitu gani kimenileta hapa na ni lengo nimeliweka na lazima nilifanikishe kwa njia yoyote. Na tangu mwanzo nilipokuwa napanda mlima nilikuwa nikisema kabisa, kitakachonizuia labda ni swala la kiafya au niwe nimevunjika mguu, lakini changamoto hizi nyingine zote nilikuwa nimesema kabisa nitaenda nazo. Kwa hiyo safari ya Kibo Summit siwezi kuisahau. Lakini kama nilivyosema, nimejifunza mambo mengi sana, uvumilivu, na nilimwambia kabisa Rajabu, guide wangu, kwamba kwa vyovyote vile, vyovyote iwavyo, mimi lazima nifike summit, hata kama itabidi uniburuze mpaka summit. Kwa hiyo nashukuru sana, sikuburuzwa kwenda summit, nilitembea mwenyewe. Waandishi wa habari wanavyotoa taarifa na hata kututembelea ni watu ambao watu wanawafuata, wanawafuasi wengi, na watu wengi wakiwa wanaangalia mwandishi wa habari anaongea, anajua huyu anaongea kitu ambacho ni sahihi. Sasa mfano kama hivi tulivyotembelewa na bwana Salim Kikeke kutoka BBC, ana wafuasi wengi wa Tanzania na wengine sio wa Tanzania, lakini ametembea, amepanda mlima na amejionea mwenyewe. Kwa hiyo kitu atakachokuwa anaongea sio cha kufikirika. Ni kitu ambacho amekiona na amekifurahia, na tunaamini sana kupitia ujio wake na wengine ambao watatutembelea, utavutia wageni wengi sana kutembelea hifadhi ya Kilimanjaro na hasa kupanda mlima Kilimanjaro.